Good evening, we are here from the Unity Games 2017 Finals, Court Volleyball, Open Volleyball Tournament. I'm with Team Vyamshala, who have reached the finals. They were the favorites. I would like to get a message from them. How are you guys feeling? What are your expectations for this final? You were favorites before you came, before you even landed, even though you are a day late in Dubai. People said Vyamshala are going to get this trophy. Are you going to keep to that word? Well, we'll try. We'll give it our best. What about you? Lazima sisi tutaifanya kazi yetu tulipokuja kufanya kazi yetu. Asante, mtarudi na kikombe. Yes. Kikombe sio ile ya chai lakini kikombe ile ya hakika. Ya hakika, sawa. Now, what about you? How are you feeling, brother? I'm feeling good because I'm here today and I'm representing Vyamshala. And proud to be representing them? Yeah. Thank you. What about you? Yes, Mwendo Kasi, Moto Chini, one way. One way. Story finish. That's it. Mimi kwanza ndashukuru Mwenyezi Mungu tumefika finali. Na sisi tutacheza kwa jiada yetu na tutashukuru Mungu kwanza sababu hapa kazi tu. Asante sana. Nimependa kusikia hiyo. Yeah, I'm feeling awesome that we have reached the final and I'm hoping to play the best and get the trophy. Well, nashukuru Mungu kwamba tumecheza vizuri all the games, indoor and outdoor. Till now tume reach the final, so I'm proud. Hopefully. Definitely, yeah. Definitely. Well, we're in finals, but still job has not to be done. We need to finish this off. Let's pray. Okay, nashukuru Mungu kwanza tumefika finali, alafu tunashukuru wa supporter wetu wote ambao wako dunia nzima. Kwamba hiyo jina tutaiweka na tutakuja na tutajaribu na hiyo kombe inshallah. Well, we'll try our best. Got to hear proud for all of you. I would just like to say hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Hapa kazi tu. Jai Swami Narayan, Jai Jalaram, Harar Mahadev. Hapa leo tumefika finali, nashukuru Mungu. Vile vile nashukuru wachezaji wangu wote wamecheza vizuri na nategemea kwamba wataendelea kucheza vizuri. Asanteni na tuombee Mungu. Amen. I'm feeling very optimistic and enthusiastic and I'm looking forward to it. Thank you. Tunamshukuru Mungu hapo tulipofika ni mbali, tunamuomba na hiyo step ya mwisho ambayo tunachukua tufanikiwe. Asante. Na hapo tuko na mshabiki mmoja mkubwa wa Vyamshala ambao amekuja supporter kubwa na jirani wangu. Na huyu tunajuana toka zamani eh? A few words na vipi? Boo! Hiyo boo ndo maana yake nini sasa? Tutasomesha namba. Hey. Kwa hivyo utachezesha game yao. Kama kawaida. Thank you. So this is Team Vyamshala over here wishing you all the best. We want to have a very enthusiastic finals. We want to enjoy the game. So wishing you all guys the best of luck. This is Maysam Ismail signing out from Unity Games 2017. And Dubai, oye! Santeni. Oye!